Maalim Seif, mbali na siasa, kitu gani unapenda? mimi ni mtu wa siasa bwana. Asubuhi siasa, mchana siasa, usiku siasa. Lakini napopata muda wa kupumzika kidogo naangalia mchezo wa mpira katika matelevisheni. Najua kila mmoja anapenda mpira. Hebu tukiangalia ligi za nje, unaunga mkono timu gani? Mimi kuna timu ya Uingereza inaitwa Manchester United. Wallahi, yeah. Mimi na wewe hatuwezi kuelewana kabisa. Wewe una uhuru wako wa kuunga na mimi na uhuru wangu wa. Na kwa nini Man United? Eh? Kwa nini Man United? Kwa sababu imenivutia tu, inavutia hasa wakati ule ambapo alipokuwa kocha wao ni Alex Ferguson. Mm. Eh? Ilikuwa ni timu ina wachezaji mahiri, inashinda kila timu, kila mchezo, inachukua makombe. Eh? Kwa hivyo mtu hendi sehemu ambayo anashindwa, anakuwa sehemu ambayo kuna ushindi. Ndio sababu kuu. Na kwa hapa Tanzania una timu gani? Mimi ni Simba bwana. Afikiria tunasikizana hapo. Sijui. Hivi tu. Basi, shukran sana Maalim. Asante. Shukran sana. Asante. Yeah. Na mimi nakushukuru sana. Asante. Hamna tabu.